Yes, good morning, good afternoon, good evening, depending on what time you are tuned in. Now, welcome to Murang'a County. Hapa ndipo floods ama landslide ziliweza kumaliza watu sita wa familia moja. It's so sad that we didn't manage to bring you the update on this side. Jana ilikuwa ni siku ya kuwalaza hao watu sita wa familia moja. Na kama unavyotazama, hapa ni shamba. Na maybe kwa video inaweza kuwa inaonekana si steep vile, but wacha nikwambie hapa pameinama. Jana tuliweza kuhudhuria mazishi, na before nikuletee mazishi vile ilivyokuwa kutoka pande ya mochari hadi kwa mazishi yenyewe mpaka tukafika mahali tumefika sasa hivi, let me first of all introduce to you and explain to you what happened. Kama unavyoona, hii ndo shamba ya walio athiriwa. Kutembea hapa ni matope kila mahali. As you can see, watu wengi wamevalia gumboots. Na just like the other side of my mahiu, venye kulikuwa ti tu mto tu tumetokezea tu from nowhere. A place where hakukuwa na maji, hakukuwa na mto, zimetokezea tu from nowhere na zimeanza kuwa na tu stream kidogo kidogo. Pale juu unaona kuna mawe inaonekana pale juu kabisa. But hiyo mawe haikuwa inaonekana before, ilikuwa imefunikwa na miti na mchanga. And so wakati mvua ilizidi kunyesha, na ikazidi kunyesha, iliweza kuslide. Hapo unavyoona hapa mbele yangu, hapa zilikuwa ni boma za familia ya hao watu sita. Ambapo ni bwana na mke wake, na pia kuna bibi ya jamaa mwingine hapo ambaye ni jeshi, na watoto wake wawili na ndugu ya huyo bwana jeshi. Now, allow me to take you through and explain to you something. Hizi mawe zilitoka kule juu, zote zikateremka kama tu venye uliona kwa ile documentary ya Mai Mahiu. Pia hapa maji iliweza kuteremka, na maybe kwa simu hiyo inaonekana ikiwa steep sana, but let me tell you guys, this place is steep. Hapa inaweza kuwa hapa mahali ulikuwa umejenga super steep vile, but mahali hizo slides zilitoka, ilikuwa hii ni nyumba ya shosho ya hawa jamaa, ambao pia ilitengwa tu kando, haikuwa imeguzwa mahali. Lakini hapa nyumba zao zilifunikwa, zikafunikwa kabisa, na hapa ndo walikuwa naishi. Kama unavyoona leo kuna matope zaidi. Now you can imagine, jana hakukuwa kumenyesha, hiyo siku ya mazishi hakukuwa kumenyesha, but bado matope iko kwa sababu kuna maji zina flow. Hizi mawe zilitoka kule juu zikateremka, just like my mahiu, zikakuja zikafunika. These shamba ilikuwa na coffee plantations zenye hazionekani kwa sababu zimefunikwa zote na matope. I'm sure maybe utauliza ni kwa nini. I'll make you understand baada ya hii video nitakuwa nikikuwekea mazishi venye itakuwa, na utarealize that kuna familia haitazikwa hapa kwa sababu shamba yao imefunikwa hapa na mchanga, ingekuwa difficult kuchimba. As you can see, those are part of the houses zenye zilibomolewa. Haingekuwa possible kuchimba kaburi hapa kwa sababu kama my mahiu, miti zingine unazoona zimelala huku pia hazikuwa za iboma. Zilitolewa kule juu kwa mlima, zikakuja tu zimeteremka, zingine zilishuka tu zikiwa mzima mzima. Hizi mawe pia zilitoka kule juu, so I think these are the stones zile zilimanage kulalia nyumba na kubomoa, na maybe to end up kumaliza hao watu. This happened on a Sunday usiku around saa 7:30 hivi, na watu wakapiga nduru na wakakuja wakakuwa rescued. Ambapo kwa mazishi pia tuliweza kufahamishwa kuwa ingekuwa hii barabara ingekuwa sawa, wengine maybe wangeweza kuokolewa. But mvua ilikuwa imenyesha zaidi, so wali struggle kutoa watu na mvua, na wakamanage kuwapeleka wengine hospitali. Cha kushangaza ni kuwa kijana mmoja ambaye analazwa kwa hii shamba pamoja na bibi ya huyo mwanajeshi, ambaye ni brother ya huyo mwanajeshi, yeye na bibi ya mwanajeshi walitolewa hapa wakiwa hai, wakilia tu maumivu. Na at some point bibi ya mwanajeshi alisikika akiuliza, Mungu, umeona tu leo utufanye viwete wote siku moja.
kwa sababu walitoka wakiwa hai, walitoka wakiwa hai. Kijana naye alikuwa anaambia watu msinishike huku na huku kwa sababu kumeumia zaidi, na wakamanage kuwatoa. But kungekuwa na uwezekano barabara venye ilikuwa imenyesha, nitakuonyesha hiyo barabara kuteremka venye imeteremka mpaka majeneza kufikishwa hapa, ilikuwa shida. Now I want you to continue watching this, kwa sababu at the end of this explanation I'll be taking you through from mochari, uone vile mochari ilikuwa. Mochari, it wasn't easy. Nimeated bario mingi sana and it wasn't easy guys. Nililia tu kwa kamera kwa sababu I couldn't stand those ladies, those family members crying. Wengine walilia wakiuliza Mungu, I wish tu mtu aniambie ni kulala, wamelala, wataamka. Unaona ile destruction may happen. All these stones zimeroll kutoka kule juu zikakuja. Hapa kote inasemekana kulikuwa ni kahawa. Zimefunikwa, kufunikwa. Kwa hapa hawangeweza kuchimba kaburi juu hizi shamba zilikuwa zimegawanyishwa mara tatu. So wengine ilibaki kwa sababu walikuwa wamenunua shamba kule chini kwingine waende wakazikwe na huko chini, kwa sababu hapa kuchimba kaburi ingekuwa another big issue. Mtakuwa mnaona hapa ile side maalum, na kuna watu pale. Hapo ndo bibi ya mwanajeshi anazikwa na watoto wake. In fact waliweza kuzikwa bibi na watoto wake kwa shimo moja. Then kando kulikuwa na shimo ya dugu ya huyo mwanajeshi ambaye maybe alikuwa high school class form 2. Alikuwa high school form 2. Hizi ni miti zilizongolewa. Now let me make you understand this. It's painful and we pray for sana sana kwa huyo mwanajeshi na pia ile familia iliachwa na wapendwa wao. Kwa sababu inasemekana huyo mwanajeshi alikuwa ile mission ya wanajeshi nje ya nchi. Na then ikahappen amerudi hapa nchini. Na venye amerudi hapa nchini bado ikakuwa ako kazi, hangepata nafasi ya kwenda kutembelea familia yake. Na venye hangepata nafasi ya kwenda kutembelea familia yake, basi ikakuwa ni aongee na bibi yake venye atakuja kumtembelea jijini Nairobi, wapatane pamoja na watoto. So on Sunday bibi alijitayarisha na akaweza kutayarisha mizigo na virago zake vile wataenda on Monday Nairobi. Na zingine akazitoa akazizindikisha, kwa sababu itakuwa ni easy na matope, itakuwa kazi ngumu kubeba watoto na bag. Akapeleka bag kule, ati asubuhi atatoka na matope. Imagine now the husband anagoja phone call from the wife ati tumeanza safari ama tumefika. But unfortunately the simu yenye anapokea ni kuwa kulikuwa na landslide na watu wake wameraliwa na nyumba na familia imeisha. Kwa hii shimo hapa ndo amezikwa bibi yake na watoto wake wawili. Na the next one on the other side, on the right side of your screen, kuna kaburi ingine hapo ya brother yao, ule mwingine nao mwenye ameweza kulazwa hapo. Kuna husband and wife wengine waliaga, wenye hawangeweza kuzikwa kwa ile shamba kwa sababu ya matope. So kuna shamba ingine walikomenunua pale chini ndo waliweza kulazwa. So before hii ni mazishi venye ilikuwa ina happen, but now I want you to move from here. I want us to, niwatoe hapa niwapeleke sasa hadi pande ya mochari muone vile ilikuwa. Of course I won't take you through the mass. Nataka tu niwapeleke mochari, then niwatoe mochari niwalete direct. CT service haiku happen, mass ili happen kama kawaida. Kulikuwa na zile eulogy, kulikuwa na tribute, kulikuwa na how do you call them, politicians walikuwa wengi, wakakuja wa wengine wakatoa mchango zao. Watu walijitokeza kwa wengi. That one I won't be showing because of time, but I'll be showing you because my main purpose was to update you on the landslide of Murang'a, which we didn't manage to cover just because we much concentrated on my Mahiu, because maybe haingewezekana to cover my Mahiu na to cover this side. Now this is Mochari. Let's watch then from the laser camera. Thank you.
Now, this is it, guys. Hapa ni mteremko. From wherever the incidents happened, baka kwa main road, I think it's almost a kilometer. Na ni pa steep. As you can see, hii ni jeneza moja na ni ya mtoto imebebwa na watu wote, kwa sababu lazima wapeane support, kwa sababu in case anything kunyeshe. In fact, kulinyesha kidogo tukiwa kuchini kakuwa ni ngumu sana kupanda. Now, ni pa steep, a very steep as you can see. So lazima mshike hiyo jeneza vizuri. Wale wengine wanapia kule mbele wabebeba jeneza vinye zinateremshwa, kwa sababu hakuna gari nge manage kuteremka na huku, kwa sababu ya vinye kuna matope. Nao watu wali manage kuteremka. Kuteremka ilikuwa easy somehow. Kupanda ndo ilikuwa kazi watu wangu. Nao waliteremka na wakaweza kushuka kabisa baka mahali wataraza hawa wapendwa wao. Nimekufahamisha hapo mbeleni ni yeti mama na watoto wake wawili walizikwa kwa grave moja. That is the only kids alikuwa nao. And I pray that God has strengthened huo mwanajeshi, kwa sababu imagine you've been away out of country ukipigania nchi yako, then you're back in the country you want to meet your family. And you plan, you sell them a fare, and you wait for them to come. But only to meet them in a mortuary. It's so sad, and may God continue comforting them and giving them strength. I know, I understand it's not easy. However much, sometimes tunasemanga, God has a reason for this. And at times we fail to understand. But we can't question God. Guys, it was a distance. Kuenda mahali. Even kuchimba hizo shimo, niliafahamishwa nikaambiwa, it wasn't easy. Kuzika pia, it wasn't easy. It took time. Na watu waliweza kusaidiana, watu wa Red Cross pia walikuwa pale. Politicians hawaku manage kufika kuteremka baka kwa mazishi. So raia ndo iling'ang'ana kubeba, wakaenda hivyo wakisaidiana kubeba haya majeneza yote sita, mpaka wakafika a place ya mazishi. We were there to update you, and thank you guys for always, for those who've been supporting us and encouraging us each and every time. We're not taking it for granted. We love the Almighty Father, and we request Him to continue blessing Him and also encouraging you in whatever you do. May He continue protecting you every day, and He is for us all. Pia wakati wa kanisa walishuka nao, Father alishuka na wao na wakaenda kuwasaidia kulaza hawa. Sitaweza kuwaletea pia service pale kwa shimo because of time, because the purpose of this one was to update you on whatever happened, and I believe I've done part of it. The other thing is, let me notify you that wamefahamishweze kuhama pale, kwa sababu I understand I come from this area. I think kutoka hapa kwenda kwetu ni just like 2 or 3 kilometers, 2 or 1 or 2 to 3 kilometers. And so I understand this area, kuna place mingi sana ikifika ni kwa kuslide, zineza slide na zianguke. This is not the first time it's happening in Murang'a. So the government ime propose au watu weze kuhama, watafute mahali pengine, but wengine wanashindwa, tutahama tuende wapi? Kwa sababu the money we've been given haiwezi saidia. Yes, ni sawa kwa ibada walipewa pesa kadhaa, walichangiwa pesa kadhaa, milioni kadhaa kama 2-3 hivi, waweze kuhama, but it's not enough kuwahamisha, waweze kuhama. As you can see, watu wanasaidiana kubeba jeneza, wanaume walijitolea vizuri sana. Unaona watu wamevaa gambut, kwa sababu let me tell you guys, kule chini ni matope, matope, matope. You can imagine hii siku ya mazishi ya kujanyesha. Now you can imagine siku ya kuwatoa pale, na inasemekana ni vijana waliwatoa na kubeba, hawangebeba na gari, hawangebeba kwa sababu kumenyesha. Kusaidiana kubeba au watu either na migongo baka kupandisha. Sasa hii ni kuteremsha, wanateremsha majeneza na wacheki baka kuteremsha. Hii ni jeneza, at least jeneza inaweza shikika. You can imagine nao kubeba wale watu, mutawashika kivipi na kuwapandisha. It was kazi ngumu sana, ilikuwa ni process, na hawa watu walijitolea zaidi. At least watu wameona. Then pale kwa mass, kwa service pale Goto Primary, watu walijitokeza kwa wingi sana. Ilikuwa watu wamejitokeza kuaga watu. Mochari pia watu umeona wamelia vilivyo.
I'm sure maybe kama unalia, may God help you, may God comfort you. I'm sure some of you are crying with the family, but thank you for always supporting your own, for supporting your brothers and sisters, praying for your brothers and sisters. This thing has happened to these people. It can also happen to us. Like I keep saying, it's not by mighty nor by power, but my spirit said the Lord. You have to understand, you have to know this. So anything can happen, but God for us all. Sasa, venye nimwambia, it's quite a distance. Unaona, watu wanasaidiana baka ile jeneza kidogo sana. And yesterday I realized, kuna watu walikataa kubeba jeneza dogo, wakasema wataka kubeba ile kubwa. People, jana ndo ni realize, watu wanasemanga, the smallest casket is the heaviest. Kwa sababu kubeba jeneza ya mtoto ni heavy sana. Kwa sababu unatrai kuimagine, yani huyu mtoto amekufa kwa nini? Ni watoto, ni innocent, amekufa a lot. Hakuwa na beef na mtu, hakuna mtu alikuwa anachukia mtoto, hakuna mtu alikuwa amekosea. Unajua watu wazima, labda kuna mtu washai kwa zana kwa life, kuna mtu maybe evil, but mtoto. But we can't question God. Yeye pekee ndo najua ni kwa nini hii ili happen. Now, it's quite a distance, najua mnagoja kuona what will happen. But it was so sad. Uo kijana mwingine mwenye walizikwa pamoja na the woman with her two kids. Alikuwa form 2, ni brother ya bwanake. I believe so, if I'm not wrong. Na then, the best thing, the other thing, naambua hapo katikati kuna nyumba moja ililaliwa. Na by God's grace, ilikuwa ni ya mother-in-law wa huyu. Huyu mwanamke mwenye aliweza kuzikwa hapa, mama watoto. Na by God's grace, kijana wake mmoja alikuwa sha manage kumuhamisha, si kitambo sana, alikuwa sha manage kumuhamisha kwa sababu ya kuonanga atachoka sana kupandanga hizo milima. So maybe it could have been worse also, kama hangekuwa ameweza kuhamishwa. Also, what else am I forgetting? Pia inasemekana huyu bibi ya mwanajeshi kwao ni hapo mbele tu kidogo, alikuwa ametoka hapo kwao akaolewa huku kwa kina, now the husband. Maybe by the time she was getting married, ungemwambia kitu kai itajai happen, nobody angeamini. Pia kando na kando kuna majirani wengine. I'm sure watu wanajiuliza, God alichaguaje hii familia? Wale wengine wamebaki na hii side nyingine pia wamebaki. But Mungu ni nani? Hatuwezi muuliza swali. Kama unavyoona matope imeanza kuzidi, kwa sababu pale matope ilishuka, mchanganyo ilishuka, the slide itself ilishuka na matope mingi sana. Kila mtu amejitokeza, watu walijitokeza wengi Nairobi kuja ku comfort the family. Now you can imagine, leo ilikuwa siku ya mazishi, barabara imetengenezwa. Now you can imagine, hiyo siku barabara haiko imepanuliwa, haiko imetengenezwa hata kidogo. So na ili happen usiku, you can imagine how ilikuwa kupandisha au watu na wengine waku wameaga. Nimekuwa mfahamisha na kuambia mama yao watoto waku wameaga, na huyu na ndugu yao huyo mwenye alikuwa form 2 waku wameaga. Ilikuwa kazi ngumu sana kuwapandisha, barabara ilikuwa imetengenezwa na mtu, ilikuwa ni usiku, hakuna mwangaza, hakuna anything. Kama saa hii kushuka ni kazi. You can imagine kupandisha watu. Jeneza inashikika, unaweza ishika mahali popote, haiumii. Imagine kushika mtu na kuambia usishike hapo, nimeumia. It's so painful, but may God comfort them. So tuliweza kufika hapa jana ili kucomfort hawa familia na kukaa na wao, na God has really really done a lot when it comes to comfort this family. And a lot is needed, prayers are needed. So guys, as you pray, remember this family. Remember your people, remember our brothers and sisters, remember even our parents back at home. Kwa sababu this is painful. Watu wamejitokeza kwa wingi. So, nataka tuingie sasa, kwa sababu naonekana tumefika, tuingie, waweze kuwalaza.
guys, continue watching till the end. Na mbarikiwe sana. Kutoka kwa Mrori TV, mimi najulikana kama Mwangi Muthoni aka Jefasi. Continue subscribing on this channel, continue hitting that notification bell. Itakuwa ni vibaya sana tunafanya kazi kama hii, tunajitolea kukupatia updates hapa kule. Na wewe bado ile ya muhimu sana, ile free. Subscription ni free. Bado just subscribe. Kindly confirm whether you've subscribed. It's always good to subscribe. Also hit notification bell kwa sababu nitakuwa nikiwaletea two stories zile mimi waletea kama kawaida, more updates on whatever is happening in our country. Mwambia hapa channel ya Mrori TV ni kulearn. We are here to learn some two few things. Kama ulianza kuwatch hii na hujai rudia Mungu wako, maybe you are not grateful. You are so ungrateful to your God. Maybe you've been questioning God. I'm sure you've learned to thank Him more and more. Kwa sababu we are learning a lot. This is not the first update we are giving you. Tumewapea mingi sana za Maimahio. Maimahio tuliwapeleka tukaonyesha the killer dam, mahali maji litoka, tukaonyesha the destruction. You need to go back on this channel and watch them if you haven't watched them. Tumewapeleka back upon the Ruiru, tukaonyesha how the floods may affect Ruiru. A lot tukawapeleka baka Uthiru, tukaonyesha kwenye kume slide. So watch, continue watching, continue dropping your comments, continue encouraging Kenyans. I'm sure if you're watching this, kindly let me also know where you're watching us from. Shout out, love, kila kitu. Comment, tunapenda sana kusoma comment zenu. And so I'm here waiting to read your comments. You would want to support me in any way, kindly, my number is on top there. Call me. Anything, I'll appreciate. Prayers, anything, I appreciate. I know with time we'll be in a position to buy good gadgets so that tukatukua tukualetea baka aerial view of whatever is happening by God's grace. So, tuendele to support kazi mzuri. Na ninashukuru sana from wherever you're watching. God bless you. God bless you. Mimi ni wenu Mwangi Muthoni. Karibuni sana. Kwa wale maybe hata kwa kiunderstand Kikuyu, I understand hapa ilikuwa ni Muranga. So much of the language is Kikuyu. Poleni sana. But mtukitazama tu mtaweza kuelewa whatever is happening. I've done my part. I've done maybe whatever was necessary. Na hizi zingine Mungu atufungulie milango tu. Bye bye. Nawapenda zaidi. Support. No, never leave. Yeah. Thank you. Gayoka wagua. Imagine. You bege moro kai ga wetera muno. Kai na ini. Ini dari kai ini. Ai to gihoro kena. Bira wa mudi kwa mohoro hana wa forid. Nikori. Where can you talk on that? Yeah, but in New York, any? Yeah.
Oh, yeah, come on, yeah.
Let us pray for our brothers and sisters. To our Lord Jesus Christ, who said, I am the resurrection and the life. The man who believes in me will live even if he dies. And every living person who puts his faith in me will never suffer eternal death. They were nourished with your body and blood by hearing your word and adhering to it. Lord, hear our prayers and accept your servants to you. Twakuhoya uguo ni undu wa Kristo mwathani witu. Umahe mwathani kihuruko gitathiraga. Marohuruka uhoro. Ngai ithe na mwana na muoyo mutheru arokenia muoyo wanyu na mutarariko mwega wa ikenero. Yeah, my lady, you're not there now.
Reading from the Gospel of St. John. That time Jesus said, "Not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. In my Father's house there are many places to live in. Otherwise, I would have told you. I'm going now to prepare a place for you. And after I have gone and prepared you a place, I shall return to take you to myself, so that you may be with me where I am. You know the way to the place where I am going." Thomas said, "Lord, we do not know where you are going, so how can we know the way?" Jesus said, "I am the way, I am the truth, and the life." Let us pray. Lord Jesus Christ, you who said, "I am the resurrection and the life, and the man who believes in me will live even if he dies, every living person who puts his faith in me will have never to suffer eternal death. May you are nourished with your body and blood. Grant them a place at the table of your heavenly kingdom." Let us pray. Lord, listen to our prayers for our brother and sister. They always desire to do your will, so in your mercy forgive whatever wrong they may have done. By their Christian faith, they were united with all your believing people. Now in love and mercy, give them a place in your angels and saints. Wakumoya ubo, liyodo wa Kristo, Arohuroka uhoro. Mwathani uhe Jasmine kihuroko gitathiraga. Arohuroka uhoro.
wadani ohe Maxwell ke huroko gita diraga aro huroka uhoro Moses kana ope kona te toga soka oche no wadani yaga ako jokya mo tenya waiti nero kura nina kena de uo de kushine waiti nero waiti go chumike guo kumbu he wadani ke huroko gita diraga Ah, ele. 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 Ah, ele.
Na sasa wacha ni kuonyeshe mahali ule nao the husband and the wife waliweza kuzikwa, kwa sababu it wouldn't be possible kuzikwa pale juu, kwa sababu matope ilikuwa ishafunika all the coffee plantations, their houses and all that. So ingekuwa kazi ngumu sana kuchimba kaburi ingine. Hapa ndo nao husband and wife walikuja kulazwa, au wengine wakilazwa hapo juu, na hivi ndivyo familia watu sita waliweza kupumzishwa. Imagine zitakuwa ni memories, the trauma za aina gani watu wa hii familia wakijuanga watu sita siku moja waliangamia tu. So wacha tuone pia ipande ingine venye hawa nao waliweza kulazwa, na Mungu aendelee kufariji hizi familia. Karibuni sana, endeleeni kuiweka Mururi TV. Yo le quiero que te vea, quiero que te vea.
Vamos, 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 v
Hagi aku kira dok yu masih ya.
Gwetago New Day Housing Limited. Reke ndimwire guku gwetago Ndovoini na Ndovoini twina project ereto Summer Gardens Phase 4. Reke ndimwire guku plot sito ni 50 by 100. Kilomita inyanya kuma hare hetago Joska. Plot sito no rihe kahora na no rihe cash. Wale ha cash urare ha 2300 ma 95. Icio ni 395,000. Wale ha kahora ukare ha 2400 ma 33. Deposit ne 50,000 yani giri mirongo itano balance okare hana meri itandatu beye no ito ne inclusive ya title D na maundu mothe kondogoko kwena mae kwena thitima kwena madhibitari kwena mashukuru na security ne very very tight wenda kwanalia na ithwe tohore namba ya thimu 0705972854 walia na maboy kana 0722751975 waliye nanganga ohono twandikire email kuhitukira newdayhousingkenya@gmail.com ofisi itoshi haria Vika Town Garissa Highway Mco Plaza second floor room number 206 gatagate wa Vika Gateway Plaza na Shell Petrol Station New Day Housing Limited goko nekuomoshie.